Tumekuwa tukipeleka Raila Amolo Odinga. Imeenda. Status namwambia gate ndio hii, ingia. Kalonzo ingie, siende peke yake. Tumekuwa tukimpeleka namwambia gate ndio hii, ingia. Sisi kama wakama, aingii. Juzi Raila alikuwa status, yangekatalia hapo. Alikuwa anataka kuingia kwa status. Na Kalonzo si alikuwa. Kalonzo alikuwa status. Juzi tumekuwa tukikatalia pale. Mimi nataka kuambia hivi, mtupe round zetu tatu. Yeah, kulikuwa NASA kwa kuja hii ilikuwa ingine ilikuwa sikumbuki ilikuwa na hii azimio. Ambia Kalonzo support. Ambia Kalonzo akona deni yetu. Kama mtaki kupatana na nyuki mjaribu. Try on. Bila la kusema hiyo teni nyuki Kenya si Kenya bila Kalonzo. Ungepeleka maboko. Na historia ya Kenya haiwezi andikwa bila Mkamba. Nataka kuambia Kimani ichungwa. Koma Kalonzo jinsi ulivyokoma matiti ya mamako. Haina shida. Kama natuzi Kalonzo, mimi niko ready niende Indasweria ama DCI. Utapenya bwa. Kwa nini? Kimani ichungwa hauna governor. Na sumtume mzamu kuna nyuki. Kimani ichungwa hauna MP. Kimani ichungwa hauna chama. Na unasema 2027 unaweza angusha Kalonzo Musyoka. Mimi nataka kuambia Kimani ichungwa. Kama hutaheshimu Kalonzo Musyoka, hapo Kikuyu si mbali. Tutatoa watu Kambani wakikuja huko Kikuyu. Asante sana. Na sumtume nyuki.